Oh hapa ndo tuko lanji na mzee wetu hapa wa wanini wa mashete. Na tumekula lanji kwa maze. Wewe pesa ngapi? Ukali ya kisiaki. Tumekula ukali ya shilingi 350. Alafu tumekula mboga ya shilingi 10. Kabisa. Na pilipili acha tulipisha. Na mchana tukulangi sana. Hata ukali ya 300 tumekula kimakosa. Tunakulanga 800. Ni vile ugali likosa. Kwa hoteli. Hapa ndio hoteli yenyewe kabisa. Hapa tumekupali. Asanteni sana. Ukiona mkono inawasha, sio ukali imeisha. Ukiona mkono inawasha. Na sasa tumeshiba. Na pia tukiona wenzetu wanakula polepole, wakienda polepole, tunaweza waongezea kia kidogo. Ndio wajikase. Si ati nikupenda, ni kia yao ndio mbaya. Kia wanaweka kia mbaya. Polepole na hii. Ukienda kia ya mbele usirutange nyuma, sawa. Akupali yaishe. Niaje. Nimesema na sana. Kotifi? Ni kotifi. Naona kotifi. Nikuulize. Unajua hii Kenya kwenye tunaenda kufikia saa hii. Kwaja tuendangi mahali tunafikia, hatutawahi kufika. Ni safari. Sisi tukuchoka tukupumzika, wengine wanaingia, wanaendelea na safari. Sawa. So, lakini sasa mimi nakuuliza, ushaenda kwa hoteli? Hoteli nimeingia mwingi. Leo asubuhi nimeingia. Nakula ugali. Na chai. Bei ya ugali umeona imefika pesa ngapi? Ya unga ya kusiaka nimeona ni 25, lakini ya unga ingine ya kusia ya nini ya mfuko nimeona ni 35. Na unajua ni kwa nini? Ni kwa nini? Unajua kula ugali. Wamewacha kukula mchele. Wamewacha kukula mchele, sasa hiyo wanakula ugali. Na unajua tangu anze kukula ugali, ndio Uhuru alipandisha kile kitu. Kwa hivyo wakiwacha kukula ugali, unga ya ugali inashuka. Unga ya ugali inashuka. Huyu ni tukuling tukoloma ndugu zangu na matata kwa wale wanifahamu. Nafanyanga kazi ya kuuza mahindi, ya kukula mahindi,
na ya kusiaka sana sana. Na uria maanza kukula ugali. Na tunasikilisa pia ntuku anasema. Mbuu. Atuoria. Wanaanza kukula ugali. Wakiata na imboko sasa. Ah, sisi tutahama Western. Tutahama nyumbani. Ndio hiyo. Eh, tutahama Kenya tuende tuishi Afrika. Tutahama Kenya tuende tuishi Afrika. Sindio? Ndio hiyo.